Pale nikauzia mwalimu hiyo nyumba na kunilipa pesa paka saa hii. Wacha niwaambie, alipaki na shilingi 25 ya nyumba. Upande niliongea na mwalimu, tuliongea shilingi 1070. Wakati mimi naenda kusaini hiyo shamba, ninakuta shamba ingine iko. Kumbe ni ile ilikuwa ya Budodo, waliongea na mzee, ilikuwanga kando na mnini. Wamechumulisha pamoja. Kwa nataka anisaidie haki ya mahali alikatazwa, angewacha, angeingia, angewacha, kwa sababu aliambiwa hiyo na makaburini. Aliambiwa na baba, ni shamba yetu ndiyo na imeuzwa. Ni tangu mimi hiyo shamba yaanze kuuzwa, shamba ndikuanga kama niika hapa inanishika karibu mwaka moja safari tatu ine. Mwaka moja safari tatu ine. Kumbe ilikuanga ni setting hiyo ili waniangamisha kabisa. Lakini mimi mwenyewe shamba ya mwisho nimeuza, lakini ya katikati hapana. Na nikaambia mwenzangu, nikamwambia kama tunaongea hivi utachukua hapa, pahali ya nyumba yangu iko utawacha na makaburini. Makaburini tano. Zilikuwa zimepikwa simenti zingine, ametoa, amechimbua zote na ameweka kila kitu hapo. Na alikuwa amekatazwa na mzee. Sasa hii shamba wakati iliwachiwa baba yetu mdogo, ndio alianza kuuza polepole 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 mpaka mahali penye imefika. Mpaka ndugu yangu mwenyewe mwenye unaona huyu mwenye amefiwa, hata yeye mmoja akachangia kufanya nini? Kuuza shamba. Na akauza kila mahali penye, hata mahali penye kukwenda kwa choo hakuna. Hiyo ndio kitu inatushinda. Ndio tena mtoto ndio amefanya nini? Amefariki wakiwa huko nje. Ndio anarudi kufanya nini? Kusumbua watu, wanataka nini? Mahali pa kusika mtoto. Atawekwa wapi? Na wamuzia kila mmoja pande hii pande hii pande ile. Mimi siwezi kuchangia ati mambo ya mwili, sijui itaenda wapi, sijui itarudi wapi. Hakuna. Hiyo ni uzito. Ndugu yetu mwenyewe ajue chenye atafanya na mwili ya mtoto yake. Serikali vile nimeona ameshindwa kuongea. Kama mnaweza kumsaidia kutoa hapa mwili ipeleka mahali popote penye anaweza kupelekwa, aenda ziko huko.